إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Tunaingia katika madaris mtani wa radhi. Hapa tutagusagusa ikhtisarat yani, ili tukimbilie ilmu nafsi karba. Andika tamhid. Hii ni tamhid ya nini? Ya madaris ilmu nafsi. Au tuliandika tamhid juzi? Tulianza hivyo. Ilikuwa ni tamhid. Sawa. Unwani hii waweza ukaikuta ndani ya baadhi ya vitabu. Hawakuita madaris, wameita madhahib. Haikuitwa madaris, imeitwa nini? Madhahib. Ndani ya nini? Na vitabu vingine. Ndani ya vitabu vingine imeitwa nini? Madhahib ilmu nafsi, na sio madaris ilmu nafsi. Usishughulike, ni mustalah tu. Imeitwa vipi? Madhahib ilmu nafsi. Tumesema usifanye usishughulike. Sawa. Kumbe ilmu nafsi, kwa mujibu wa yale tuliyoyasoma, kumbe ilmu nafsi haikufahamika uhakika wake ulivyo, na kila leo inakuwa. Haikufahamika uhakika wake ulivyo, na kila leo inakuwa. Na kuna vitu kadhaa vinavyoathiri kukua kwa ilmu nafsi. vitu kadhaa vinaathiri kukua kwa ilmu nafsi na kuifanya isitulie pahala pamoja. Vitu vyenyewe ni vingi sana. Kuvitaja kwa idadi haiwezekani. Wala asije kujitokeza yeyote kukisia idadi au kutaka kuifuatilia idadi. kukisia idadi au kutaka kuifuatilia idadi. kidogo hapo, wala sije tokea yeyote kupoteza muda wake ataka kuishughulikia idadi au kukisia idadi. Idadi ya nini jamani? Hivyo vitu vinavyoipelekea ilmu nafsi kufanya kutokutulia.
kwamba iendelee kukua kila leo. Tumeelewana jamani? Maana ukuaji wa elimu nafsi wala sitaka kupata muda wako kutoka kushughulikia. Kutaka kushughulikia nini? Mpo wapi jamani? Ina maana mpo nyuma ya huyu? mimi nitakuta kuna Najua huko mbele. Kutaka kushughulikia idadi ya hivyo vitu au kukisia. Maana uhakika kitu kinachoathiri moja kwa moja elimu nafsi ni hali ya mabadiliko ya maisha. Mfano, enzi za Sokrate ilikuwa yaitwa tu epistemology. Wakaja kina William nani? William Font. Akaanzisha ilmu nafsi tajribi. Umuma ndio ilikuwa ikiitwa. wakaanzisha Ilmu nafsi tajribi. Na hii tajiribi ikaja ikazaa hizo kliniki, irshadi. Tumezikumbuka? Tuzikumbuka jamani? ikaza Kliniki, irshadi. Hadi leo tunayo elimu nafsi ya viwanda. Hayo mama. Full stop. Jambo lililopelekea watu wajaribu kukisia madhehebu ya elimu nafsi ni hiyo miondoko. Mama, mbona umechoka leo mapema? Vidole tayari unaanza kuviosha. Nimekutakeni radhi kwamba tuenda speed. jambo lililopelekea sasa. Jambo lililopelekea jaribu kukisia madhehebu ya elimu nafsi ni hiyo miondoko tofauti walioondoka, wana falsafa, fungua mabano, ilmu nafsi,
Kwa hiyo madhehebu ni mengi. Na yaliyo andikwa ndani ya vitabu ni machache sana. Kiasi ambacho kwamba nisikilizeni hapa vizuri, mkifika ambacho kwamba tayari kila mmoja ikifika ambacho kwamba aniambie. Tayari kila mmoja yupo ambacho kwamba hamjaniambia, nilikuwa nasubiria kwamba pende hamjafika. Haya, andika hivi nisikilize. Uandike mimi, unajitaja jina lako Katika bracket. Tunaendelea. Mimi uandike jina lako hasa. Tayari? Bifakia umeandika jina lako? Limeshaandikwa? Niandika mimi Kinuna. Kila mmoja andike jina lake. Ninayo madhehebu yangu hasa. Ambayo kwamba baada ya kusoma elimu nafsi nimehisi ipo haja ni asomeshe madhehebu hayo. Bila shaka sitoleta jambo jipya. Nimeona iko haja. Ni asomeshe madhehebu haya. Haya ni yepi? Ni asomeshe madhehebu haya. Haya ni yepi? Madhehebu haya. Nani? Ya William. Kumbe hayupo. Madhehebu yana nini? Yako mwenyewe. Umeandika nini? Nakufilisha sasa hivi. Ni wapi kwa leo? Sio hapa. Anaandika. Sawa. Kama uandika jina lako mimi nakufilisha sababu najua kitu gani ninachokifanya. Ndio. Mambo yanajadiliwa. Ndio. Na baba Ndio. Ni wapi Binyamin? Binyamin. Si ni Binyamin, kwa nini hujamweka Binyamin? Hapo sio atafikiria kwamba ni maasa wa kule nani? Kwa kina nani? Kina William Fon. Unafikiria kuna maasa? Andika Binyamin hasa, maasa Binyamin. Huko kwao kina William Fondo, hapo kina Bishinuna hapo kule. Ataposoma hivi ataona huyu Bishinuna wa William Fondo. Kumbe ni huyu wetu hapa Zenji. Zenji hapo. Tu pamoja jamani. Andika kabisa full name ieleweke ni wewe hasa. Binti Naso. Binyamin. Weka Binyamin. Tayari? Subiri. Nasubiria. Tena mimi sina tatizo kwa kusubiria tu, sina tatizo. Mnashindwa tu kunielewa.
Sasa lengo la sisi kuandika jina lako hapo ni kutaka kukumaanishia kwamba madhehebu zipo kibao. Jambo lililosababisha hiyo madhehebu yako ulionayo wewe binafsi yasifahamike ni kwa kuwa ukupanga muda ukashughulikia ilmu nafsi kwa mujibu wa ufahamu wako wewe, na ukasomesha leo, kesho kutwa, ukaondoka watu wakasema madhehebu ya binti fulani wa Zenji akinywa maji ya Zenji hapo. Tumeelewa? Na baada ya madhehebu yao kusomesha, tukawauliza watu, hebu tuelezeni huyu kasoma nasari huyu? Tuelezeni kasoma huyu na nasari. Watu wa nasari wanalao jambo. Wanaondoa Qur'ani class waweke nini? Nasari. Mumeona athari kitabu ameposti group Bibi Ubwa? Mumeona athari ni msiba mkubwa. Hivyo vitabu sasa hivi ndio ambavyo vinasambaza ndani ya nchi ambazo kwamba hazijawa tayari kusomesha sex madarasani. Watu wa nchi zenyewe wamekataa. Tumeelewana? Kwa hiyo watu wa elimu nafsi wakakaa. Vipi waeneze sex wapi? Madarasani. Wakatengeneza kitabu kile pale. Si tulisema kwamba watu wa elimu nafsi ndio wanaoendesha dunia. Wakitaka kuipeleka kwenye salama wanaipeleka kwenye salama. Wakiipeleka kubaya wanaipeleka kubaya. Walio wengi duniani ni wachezaji wanenguaji, ngoma hawajui nani kapiga. Na kwa nini? Ndio maana na kuomba wewe badilika, usiwe kama maduat taklidiyin wale wa kawaida. Tizama jamii inaenda wapi, soma inakokwenda, kila inavyoelekea jamii inakoelekea, ikigonga tu dini. Tumeelewana? Panga kitu irejeshe. Kuirejesha kwenyewe hutomlazimisha mtu, wama alaiki bas, maana utachokwenda kuulizwa kiamani, hal balagti bas. Ndio maana tunakaa hapa tusome elimu nafsi, uelewe. Nani kati yetu atayesema kwamba hajaelewa kwamba watu wa elimu nafsi ndio wanaotupeleka wanakotaka kutupeleka? Wanasiasa wanawatumia, watu gani kila aliye na lake jambo anawatumia. Kwa hiyo utambue kwamba uwezo wako wa kufuatilia jamii naenda vipi yaweza ikawa ni falah ya umma, lakini yapo mambo mengi wanatuletea kwa haraka uweni wa macho, unafikiria kuna manufaa kwako, lakini wao wana nini? Malengo ya mbali. Na elimu ya uendeshaji tumeshakusomesha vitu vinavyoitwa strategy. Vile vitabu kivisoma hamuna swarah kwamba sex hamna kabisa. Hivyo vitabu kivisoma, lakini anacheza psychology ya mtoto atasoma kile kitabu. Mfano ameweka pale, alikuwa mjomba wangu anakuja kututembelea na nini, akawa ananipakata akagusa sehemu zangu za siri. Unaona? Ni mukaddimat. Tumeelewana jamani? Hapa anaandaliwa mtoto kwamba atapoguswa sehemu yake ya siri au ni jambo la kawaida. Halafu baada ya hapo vitakuja vitabu vingine. Na hata vitabu vingine kama havitokuja, tumeelewana? Masinema yapo kibao. Ni mara chache fuatilia sinema yoyote ile. Ni mara chache sinema imalize ila wameleta muthir ya sex ndani ya nini? Ya hii michezo. Jamani, msione hivi.
na hawa wanatuektia michezo ya Kiswahili na watu wanashabikia. Ma hawa wamesoma ni nasa ambao wanakuendesha wao wanataka ndio kupitia tu kama sisi hakuna. Unasemaje? Hao wanasoma wewe ni nasa wanaendesha dunia wanapotaka wao. Sasa saizi hiyo ndio yani hiyo hali walikuwa nao kama sisi hatuna, hawapo watu kama sisi kama yao wao. Mbona tunao? Sasa kwa nini hawafanyi hivyo wao? Mbona tunao? Hebu soma. Leo. Naomba usome hapa kwa sauti, naona kwamba tunao tu. Na kuomba usome kuanzia hapa juu. Kuanzia hapa jana mpaka hapa mwisho kwa sauti hasa. Jambo lililopelekea watu wajaribu kukisia madhehebu ya ilmu nafsi ni hiyo miondoko tofauti walioondoka na falsafa ya ilmu nafsi. Kwa hiyo madhehebu ni mengi na yaliyoandikwa ndani ya vitabu ni machache sana, kiasi ambacho kwamba mimi Asma Ramsa ninayo madhehebu yangu hapa, ambayo kwamba baada ya kusoma ilmu nafsi nimeona iko haja niasomeshe madhehebu haya. Sijalijibu swali. Swali lilikuwa lipi ma? Yaani umesema hii dunia inaendeshwa na hao wasomaji wa elimu nafsi kwa wanatizama wapite sehemu gani kwa yale wanataka wao wenyewe. Kwa kila sehemu wanapita. Ndio. Swali lako lilikuwa lipi? Sisi kama sisi Waislamu. Hatujafikia ile wanakuwa na hao watu hao kiasi ambacho na sisi wao wanafanya hivi na sisi tukafanya vyetu au tukaonyesha. Swali si mnalisikia? Sikulijibu bado? Au kalijibu mwenyewe. Kila mmoja analo jawabu hapo. Lakini hakumaanisha yeye. Naam? Hakumaanisha yeye. Alimaanisha nini? Si alitaka kujua hatuna. Au vipi jamani? Yes, alitaka kujua. Kwani sisi hatuna watu wa elimu nafsi ambao kwamba watatutegulia mitego wanaotutegea hawa watu wa elimu nafsi wabaya? Si ndio hilo? Nikajibu nini? Wapo kibao. Na mmoja wapo aitwa nani? Mmoja wao aitwa nani? Asma Ramsa. Kalelewa kikwa junior sasa. Hapa hapo. Ndio kaza anasoma, wengine wanataka kuja washabobea wanafanya hivi. Ndio wamebobea na wewe umesoma. Ndio chipukizi ndo kwanza naanza, lakini nataka leo bobea hawapo huko juu. Haya ndio matatizo ya jamii. Wakati mwenyewe hapo umesema kwamba unayo madhehebu yako rasmi. Hukubobea wakati una madhehebu. Hayo ndio matatizo ya jamii tunakuwa tunajiogopa. Na hili ndio lililosababisha waliokutangulia kusoma hii elimu nafsi waende wabweteke. Sana kutahadharisha kwamba wewe usibweteke kama wao. Ndio maana tukasema madhehebu yako yaandike hapa kabisa. Umenipata mama? Yaani kazi ni nzito kuliko unavyofikiria. Msione hivyo. Ipo haja ya sisi kuamua kufanya islaha. Tena tusichelewe hili swala mlifikirie. Utake ukutaka. Yote yanokwenda duniani ni watu wa elimu nafsi wanakaa, wanatizama watengeneze muthiri gani. Na muthiri inatengenezeka, ikitengenezeka inaletwa ndani ya jamii, wanenguaji wanafanya wananengua. Na watu wenye malengo yao wanafanya wanayafikia. Sisi tulioshikamana na kitabillah wa sunnati rasulillah tunawaachia watu, sababu hatuna nini? Mikakati. Mimi siku zote nikizungumza hivi hadharani watu wananiambia kwamba nawatukana mashehe. Hapa nimetukana? Yeye sikasoma ushehe. Tumeelewana? Elimu nafsi ndio hana.
Kwa nini asimtafute mtu wa ilmu nafsi wakae pamoja? Tumeelewana? Mtu wa ilmu nafsi akatengeneza muthir, yeye akaja na adila tu za kukinga muthir isiende kando na nini. Tumeelewana jamani? Kwani kuna ubaya gani? Kidole kimoja hakibanji chawa. Asije shekhe yeyote kufikiria kwamba kalima yake ya pale innal hamdalillah ndio itafanya islah. Tumeshasoma kwamba swala la islah linahusu taasisi zote za malezi. Sababu yeye atapanda pale innal hamdalillah, taasisi ya pili inafanya nini? Alichokisimamisha pale inafanya nini? Yeye yupo peke yake, taasisi ya barabarani pale ni jamii nzima. Mmenipata? Lau shekhi atawatumia hawa watu wa taasisi ya pili, hiyo innal hamdulillah itakaa istikraran kwenye vichwa vya hawa walioko hapa. Sababu yeye anakaa nao watu 40 ndani ya chumba, wamezidi ni 205, 400 pengine misikiti inaochukua watu wengi. Tumeelewana? Lakini hivyo Zanzibar kuna watu 400. Hata shekhe akae mutmain ala nafsihi kwamba kile alichokifikisha kwa watu 450 kinaenda kubadilisha nini jamii. Kama wagutu shekhe aone mbinu ya kushirikiana na taasisi zipi zilizoko taasisi za jamii, na njia nyepesi ya kushirikiana na taasisi za jamii. Tuwafuate hawa walioko kwenye taasisi, tuwapige dawa walainike. Watapolainika, shekhe akitoa khutba kule msikitini, tumeelewana, wanasimamia khutba yenyewe barabara. Mama, hali ni nzito kuliko unavyofikiria. Lakini nisikudanganye, nimefarijika, na ndio maana kaniona nimenyanyuka hapa. Tallahi shahidi Rabbi, salamu umeshazipata. Wewe tayari elimu nafsi imeshakaa kichwani. Kama kati yetu humu hakuna mtu lilimjia hili swali aliloliuliza huyu mama, kaingia hasara, hakuelewa bado. Lakini mama, wewe tayari elimu nafsi imeshakaa. Na kukaa kwa elimu nafsi kwenyewe ndio maana ukaanza kujiuliza swali hilo, kwani sisi hatuna watu? Sababu ulikuwa umejisahau kwamba wewe tayari umeshaandalika. Tukakukumbusha kwamba watu tunao, na mtu wa mwanzo ni nani? Ni Bint Ramsa. Lakini kabla yako mama, mbona watu wamesoma? Hakuna mtu yeyote ataajiriwa na SMZ, tumeelewana, ila kasoma nini? Kule kwenye wizara ya elimu SMZ hawezi kukuajiri mpaka uwe na nini? Na elimu nafsi. Lakini wamesimamia haya mambo ya malezi. Simamia mambo ya malezi. Watu wamejifanya hawahusiki. Tupo pamoja jamani. Kwa hiyo mimi hapa nina uhakika, nina mbele ya muslihat. Nipo mbele ya muslihat. Kesho kutwa, pengine ndani ya wiki ijayo, naweza nisiwe na nyinyi. Hili ndio linalonishughulisha. Madha baada khuruj al-Khidr, kinaniuma sana, sijui nifanye nini. Sijui ni swala ndani. Tuendelee. Neno la mwisho tuliloliandika ni vipi hapo? Na Mbona ninasomesha madhehebu yangu? Kabla ya hapo mpaka mwisho. Mimi kwanza hapa mimi nimeasa amini ninayo madhehebu yangu hasa ambayo kwamba baada ya kusoma elimu nafsi nimeona ninasomesha madhehebu yangu. Haya, fungua mabano. Sote tumeandika hivyo hivyo. Sote tumeandika hivyo hivyo. Hapo hatukuandika maasa. Ndio, ni bimboja.
Tumeelewana? Lakini mwisho tumemalizia hivi. Sasa Haya, fungua mabano. Yeyote ataikaa mzembe